Nakumbuka the day I became a millionaire. Nilipata text I have won in the latest promotion. Eti nitume do flani ya processing nipate mili. Yani nilitafuta do juu chini. Nilipigia ma ex, ma the, buda, makuzo, hadi ma bestie tujongea nao in 5 years. Nikiwa show vile tutapiga sherehe moja wajawahi ona. Nikatuma do. Hiyo dream ya kuwa millionaire ilibidi niamke. After ku realize very fast, ilichezwa. Depression ilikuwa mbaya. Cheki, ukipata hiyo text, jiulize nile jit au nikon.